Ikiwa unaandika somo linasema wingu la mashahidi. Wingu la mashahidi. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru. Unene Yesu. Nena rohoni. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili ni hitimisho ya Waebrania sura ya 11. Unaniambia kwa nini? Mstari huu wa kwanza wa Waebrania sura ya 12 unaanza na neno basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Kwa hiyo neno basi na sisi pia inatupatia wazo ya kwamba hili fungu ni hitimisho la kile ambacho kilikuwa kinazungumziwa hapo nyuma. Na nikizungumza Waebrania sura ya 11, nadhani sio sura ambayo ni ngeni kwako. Na mimi ni sura ambayo kwa kila mtu hapa inajulikana. Maana inatupatia nini maana ya imani? Maana Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza ni fungu ambalo linajulikana na kila Mwadventista. Ukimuuliza imani ni nini, atakulifaa na kukuambia kwamba ni Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza ndio unatuambia nini maana ya imani, ya kwamba imani ni nini? Ni kuwa na hakika ya mambo yatayaani, ni bayana ya mambo yasiyofanyeje, yasiyoonekana. Na katika Waebrania sura ya 11 tunapata wingu la mashahidi, tunapata watu wa Mungu, tunapata wazee wa imani, tunapata ndugu zetu ambao ingawa wameshalala lakini matendo yao bado yananena. Vile ambavyo wameishi na kutembea na Mungu bado ni funzo kwetu sisi. Na hivyo huyu mwandishi ambaye ni Paulo, anapokuwa anaanza sura ya 12 mstari wa kwanza au wa pili, ni wito katika kile ambacho amezungumzia katika Waebrania sura ya 11. Na hapa katika Waebrania sura ya 11 tunakutana na watu wengi sana ambao Biblia inaonesha ya kwamba walishinda kwa sababu ya imani yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Paulo hapa katika mstari wa 11 wa Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza anaanza na tuambia sisi tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii. Na hivyo anasema kwa sababu tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, kwa hiyo sasa tuweke kando mzigo mzito na ile dhambi ituzingayo, yani ile dhambi inayotungangania. Alafu anasema na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano ambayo yamewekwa mbele yetu. Ikiwa na maana anatupatia picha ya kwamba Mkristo yuko katika mashindano, kwamba Mkristo yuko katika mashindano. Na anapokuwa yuko katika mashindano, na unajua anapoongea hapa katika mashindano, anaongea kwa watu ambao wanafahamu ni mashindano gani. Maana katika kipindi hicho mashindano ambayo yalikuwa yanajulikana ni mashindano ya mbio. Walikuwa watu Warumi wale walikuwa wanapenda sana hayo mashindano ya mbio. Kwa hiyo anatoa huo uzoefu wa hayo mashindano kuwaonesha kwa maana sisi, ingawa wale wanatafuta zawadi ambazo zinaharibika, wakipewa tuzo zinaharibika, lakini sisi anatuonesha kama watu ambao tunatafuta zawadi ambayo ni taji ya uzima ambayo isiyoharibika. Anatuonesha na sisi tuko katika mbio, lakini anaonesha hao wanaotuzunguka wanatuangalia kama mashabiki ni wingu la mashahidi. Na hao mashahidi ni watu gani? Ndio ambao wameandikwa katika Waebrania sura ya 11. Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza unatupatia nini maana ya imani. Na tunajua nini maana ya imani, ni kuwa na hakika mambo yatarajiwayo, ni baada ya mambo yasiyofanyeje, yasiyoonekana. Mstari wa pili unatuambia kwamba maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa, kwamba ni kwa imani wazee wetu walishuhudiwa. Yani watu walipokuwa wanawaangalia hawa wenzetu, kina Daniel, kina Musa, kina Ibrahim, kina Yakobo, kina Isaka, kina Nuhu, kina Henok, watu walipokuwa wakiwaangalia, hata wale wasiokuwa wanamjua Mungu, yani kitu ambacho walikuwa wanawasifia ni imani yao. Ndio maana hapa anasema maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Yani ulikuwa unaenda kwa Ibrahimu, yani wale watu wasiomjua Mungu walipokuwa wanaenda kwa Ibrahimu,
walikuwa kitu ambacho watakachokisema kizuri kwa Ibrahimu ni imani yake. Sijajua wewe watu ikiwa wanakusifia kwa sababu ya imani yako. Hivi watu wanaweza kukusifia kwa sababu ya imani yako? Halo? Swali. Yaani hivi jinsi unavyomwamini Mungu, hivi ni ushuhuda? Maana hapa inatuambia, maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa kwamba hawa watu wa Mungu walikuwa wakiongelewa. Kitu ambacho wanasifiwa ni imani yao iliyokuwa imara na thabiti kwa Mungu. Watu wa Mungu, ifike wakati kitu ambacho watu wanaweza kukusifia ni imani yako kwa Mungu. Haleluya. Yaani watu wakusifie kwa sababu ya imani yako kwa nani? Kwa Mungu. Lakini hapa kuna watu wengine wanasifiwa kwa mambo ambayo sio kabisa. Ila hawa Biblia inatuambia walisifiwa, walishuhudiwa ya kwamba walikuwa na imani imara. Na ombi langu mchana wa leo, Mungu atusaidie miongoni mwa kitu ambacho watu wasiomjua yeye watatusifia ni imani yetu iliyo imara kwake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mstari wa 4 unaanza sasa kutuambia hawa mashahidi ni akina nani. Halo? Hawa mashahidi ni akina nani ambao Paulo anatuambia wametuzunguka. Yaani wametuzunguka ni kama vile ingawa hawapo hai. Sikasema mbona mchungaji anakuza umizimu, anatuhubiria habari za watu waliolala kama wako hai. Yaani ni kama picha anatupatia kwamba hawa watu ni kama wanatuangalia na kututazama. Yaani kama Musa anakuangalia hivi unapokimbia, anakuangalia unapojiona kwamba mimi mambo ya dunia yamenelemea, Musa anakuangalia anasema hivi huyu anaelewa huyu kweli? Mimi nilikuwa kule, nilikuwa mwana wa binti Farao, lakini baadaye nikayaacha yote kwa sababu ya huyu Kristo. Wanasema huyu mtu wa Mungu anao eti ya dunia yamemkaba. Anasema jamani mimi yuko yamemwelemea, mambo ya dunia yamenelemea. Anakuangalia anasema mtu wa Mungu jifunze kutoka kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kama vile unakuwa unakimbia alafu wanakuja Ibrahim anakuja anakuambia mtu wa Mungu usiogope. Amini mipango ya Mungu. Mimi Mungu aliniambia nitoe mwanangu wa pekee, ila nikamtoa sikuogopa. Usijali. Amini mipango ya Mungu. Kila alichokisema ni bora. Haleluya. Yaani kama vile wanakuja anakuambia wanakutia moyo, mtu wa Mungu kazana. Mstari wa 4 unaanza kutupatia habari ya Habiri. Biblia inasema kwa imani Habiri. Na kitu cha kushangaza ni kwamba tunapoendelea kusoma utasikia neno ambalo linarudiwa sana ni kwa imani, kwa imani, kwa imani. Kwa hiyo mwandishi huyu asiti kutaja neno kwa imani, kurudia, maana ni kwa imani hawa wazee wetu, hawa wenzetu katika imani waliweza kuvuka vikwazo ambavyo vilikuwa mbele yao. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema kwa imani Habiri alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini, kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwamba Habiri ambaye tunasoma katika kitabu cha Mwanzo ya kwamba Mungu alikubali sadaka yake kuliko sadaka ya nani? Ya Kaini. Anasema huyu Habiri, nini ambacho kilifanya sadaka yake ikakubaliwa, Mungu akamhesabu kuwa ni mwenye haki? Ni kwa sababu alipokuwa anaenda kutoa ile sadaka alikuwa na imani katika mkombozi aliyeahidiwa, kwamba hii sadaka anayoitoa ya mwana kondoo, hii nina imani katika mkombozi atakayekuja ambaye atakayezichukua dhambi za ulimwengu. Kwa hiyo alipokuwa anaenda kutoa ile sadaka, alitoa sadaka lakini akiwa ana sadaka yake ana imani ndani ya hiyo sadaka anayoitoa ya kwamba kuna mkombozi ambaye anastahili kuondoa dhambi. Huyu mwenzake Kaini hakukubaliwa kwa sababu mtazamo ambao alikuwa ameenda nao katika kutoa ile sadaka, alikuwa hana imani yoyote katika ile sadaka ambayo alikuwa anaenda kuitolea, ingawa alikuwa tayari wameshaelekezwa ni sadaka aina gani. Kwa hiyo sadaka ya Habiri kukubaliwa ni kwa sababu ya nini? Ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 5 unatuambia kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimuhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa
alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Haleluya. Yani kwamba inatuambia kwamba hata yani ni kwa imani Henoko alihamishwa, kwamba huyu ndugu yetu Henoko tunafahamu kwamba hakufikwa na mauti, si ndio hivyo? Hata tunakumbuka kwamba ndio miongoni mwa watu ambao walienda mbinguni bila kufikwa na mauti. Sisi tunafahamu Henoko anatuambia kwamba alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza nani? Ikiwa na maana ni kwamba Henoko alikuwa hafahamu kama atahamishwa, yani atachukuliwa, atatwaliwa. Alikuwa hafahamu kabisa, ila kilichomfanya akahamishwa ni kwa sababu Mungu alipendezwa na imani yake alionaye kwake yeye Mungu. Haleluya. Yani Henoko alikuwa hajamuomba Mungu kwamba Mungu naomba unihamishe. Hakumuomba, ila Mungu alipoona imani yake ilivyo thabiti, ilivyo imara kwake, Mungu akapendezwa na imani yake na hivyo akamuhamisha. Wazo ni kwamba kumbe kuna wakati sisi wacha Mungu, lakini wale walio na imani thabiti, kuna wakati wanatendewa mambo ambayo hata hawajayaomba. Bwana Yesu asifiwe. Yani ukiwa na imani thabiti, imani imara wa Mungu, kuna wakati Mungu anaamua kukutendea mambo ambayo hata hujafanyeje. Na ndio maana Paulo kuna wakati anasema, na atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo zaidi ya yale tuliyoyaomba au tuliyoyawaza. Haleluya. Ila ni kwa sababu ya watu walio na imani thabiti kwa huyu Mungu. Na ndio maana sasa mstari wa 6 unatuambia ya kwamba lakini maana mtu amwendeaye Mungu lazima amini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwamba ili umpendeze Mungu ni lazima umwendee kwa nini? Kwa imani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tabucha maboko. Yani pendezwa nao na anawatendea mambo ambayo hata hawakuyaomba. Na watia moyo tuwe na imani imara kwa huyu Mungu. Mstari wa 7 Biblia inasema, kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Yani kwamba hata Nuhu kujenga ile safina ni kwa sababu ya nini? Yani kwa sababu Mungu alimwambia nitaangamiza hii dunia kwa maji. Alafu alitumia miaka mingapi kuhubiri? 120 anahubiri. Anahubiri watu, lakini watu wanamwambia ukisoma kile kitabu cha wazee na manabii, anasema wanafalsafa, watu wenye rimu wa kipindi kile, wakawa wanasema hapana, hii haiwezi kutokea. Mungu hawezi akangamiza. Hawezi. Yani Mungu huyu aliumba, yani kaumba vitu vya asili hivi, anaje akamize. Sema wewe Nuhu, acha bwana, acha kudanganya. Mungu hawezi akamiza. Na unajua kadiri miaka ilivyokuwa inaendelea, yani mwaka wa kwanza anahubiri, mwaka wa pili, wa 10, wa 20, wa 50, 100, 120, anahubiri tu. Watu wanamwambia, "Sikukwambia Mungu hawezi akamiza." Lakini yeye akasema, "Ninaamini kwamba Mungu ni mwaminifu katika kile ambacho amekisema. Kwa hiyo mimi Mungu ameniambia ataangamiza, na ameniambia nitengeneze safina. Kwa hiyo hata kama inachelewa hiyo ahadi, lakini mimi kwa imani ninaamini kwamba Mungu ataiangamiza." Na hivyo kwa imani Biblia inatuambia akajenga safina. Bwana Yesu asifiwe. Walio na imani ni wavumilivu. Halo? Yani walio na imani ni wavumilivu. Hata kama unajua Mungu hachelewi. Halo? Yaani unajua sisi na watu wasema Mungu anachelewa, lakini Mungu hachelewi. Mungu anatenda kwa wakati aliyokusudia. Biblia inaniambia kwamba wakati ulipokusudiwa, wakati ulipofika, Yesu Kristo akaja. Yaani ule wakati ambao Mungu alipanga Yesu Kristo aje, ulipofika, Yesu akafanyaje? Akaja. Kwa hiyo Mungu atendi kwa wakati hoehae, ila Mungu anatenda kwa wakati uliokusudiwa. Kwa hiyo ni sisi huwa tunaona kwamba anachelewa, lakini yeye hachelewi, maana anajua ni wakati upi ni sahihi wa kutendea hilo. Kwa hiyo Nuhu alikuwa mvumilivu.
anahubiri, watu wanamdhihaki, anapambana, anajenga. Lakini watu wanamzeka, wanamwambia Mungu hawezi kuangamiza, lakini akasema kwa imani. Kwa imani mimi najenga, maana Mungu ameniambia nifanyeje? Haleluya. Kwa imani. Hata Ibrahimu, Biblia inasema mstari wa 8, kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi. Akatoka asijue afanyeje aendako. Yani Mungu anamwambia Ibrahimu, toka katika nchi yako, uje uende mpaka katika nchi nitakayo kuonesha. Na hapo Mungu hajamuonesha. Jamaa akatoka, akawa anaenda asijua aendako. Biblia inasema ni kwa imani Ibrahimu aliweza kufanya hivyo. Yani wewe Mungu anakuambia njoo utoke hapa Itilio, uje tu nitakuonesha mahali. Alafu unatembea uelewi, yani akwambii hivi unaweza. Inakuwa ngumu. Ila kwa sababu ya imani inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inatuambia kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika. Mungu alipomwambia atoke, akatoka, akaenda mahali pale atakapopata kuwa urithi. Akatoka asijua aendako. Kwa hiyo hata kama alikuwa ajui ni wapi ambapo Mungu anamwambia aende, lakini kwa sababu ni Mungu aliyesema, na yeye kwa sababu akawa na imani thabiti na imara kwa Mungu, akasema ninatoka hata kama sijui wapi naelekea, ila kwa sababu ni Mungu amesema. Haleluya. Watu wa Mungu, kuna wakati kuna mambo hatuyaelewi, si ndio hivyo jamani? Lakini as long as Mungu ndo amesema, watu wa Mungu ustirie shaka, maana yeye anayajua ya mbele kuliko wewe unavyojua. Nani hapa anajua mbele? Anajua nani hapa ambaye anajua ya kesho itakayotokea? Hata tu sio ya kesho, ya dakika 5 zijazo hapa, nani anajua? Hivi unajua kwamba baada ya dakika 5 hapa tetemeko linaweza kupita afu tu wote unafahamu? Mnaogopa? Haleluya. Ngoja nikwambie, yani hatujui ya mbele. Ila hata kama Ibrahimu alikuwa hajui ya mbele, lakini aliamini katika uongozi wa Mungu. Akasema as long as ni Mungu ananiambia, basi mimi niko tayari kutoka. Hata kama sijui, yani sina details, yani sina taarifa kamili, sina data kamili za nipite wapi, niende wapi, lakini kwa sababu Mungu ameniambia niende, mtaenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapokuambia kitu hata kama hujakielewa, ni kwa sababu amesema yeye katika neno lake, liamini. Haleluya. Liamini, maana anajua hatima yako ilivyo, na yeye ndio ambaye anapanga hatima zetu. Na tena Biblia inasema kila kutoako kuliko kwema utoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yani Mungu anatuwazia mema peke yake. Yani hajawahi kumuita mtu alafu amemwekea hatima mbaya, au amemuita katika wito ulio mbaya, au amemuita katika wito ambao utamwangamiza na kupoteza nafsi yake. Mungu hajawahi na kamwe hatawahi kufanya hiyo kitu. Kile anachokitoa siku zote huwa ni chema. Kwa imani watu wa Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Maboko jamani. Mstari wa 9 unatuambia hata alipokuwa amefika katika ile nchi ya ahadi, akakaa katika hali ya ugeni. Akakaa na wanae Isaka na Yakobo, warithi pamoja na wa ile ahadi. Anasema mstari wa 10, maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi ambao mwenye kubuni na kujenga ni Mungu. Yani Ibrahimu na Hawa, Isaka na Yakobo waliishi kwa imani. Yani hata kama alifahamu kwamba hii nchi ya Kanaani, maana alifika Kanaani kakaa, si ndio hivyo? Lakini alifahamu kwamba hii ndio nchi ya ahadi ambayo Mungu ameahidi. Lakini wenyewe nchi ya ahadi ambao walikuwa wanaitazamia sio hii ambayo imetengenezwa kwa mikono ya wanadamu, lakini ni ile ambayo mwenye kuibuni na kuijenga ni Mungu. Kwa hiyo mstari wa 13 kabla ya kwenda huko tafika, mstari wa 13 unatuambia wote hawa kina Sara nani wote wakafa katika imani. Anasema wasijazipokea zile ahadi, ila wakaziona kutokea mbali na kuzishangilia na kukiri ya kwamba walikuwa wasafiri
na wapitaji katika dunia. Watu walio na imani hawaishi, mkazo wao wa macho au lengo lao haripo katika maisha ya hapa, ila wanakaza mwendo wakifahamu ya kwamba hapa duniani ni wapitaji, ila makao yao yapo pale ambapo Yesu ameenda kuandalia. Kwa hiyo hawa waliishi hapa duniani, ingawa nchi ya Kanaani Ibrahimu alikuwa ameahidiwa, lakini hiyo alikuwa sehemu yake ambayo alikuwa ameweka hakiri. Alikuwa ameweka hakiri kutazama na kutarajia ule mji ambao mwenye kubuni na kujenga ni Mungu. Yesu alipokuwa anaombea wanafunzi wake katika kitabu cha Yohana 17, aliwaombea akasema, ninyi sio wa wapi? Wa ulimwengu huu. Alipokuwa anaombea akamwambia Mungu, siombi kwamba uwatoe wapi? Hapa ulimwenguni, bali uwalinde na yule nani? Yule mwovu, kwa maana wao si wa ulimwengu huu kama vile ambavyo mimi si wa ulimwengu huu. Kwa hiyo wale walio na imani wanaelewa kwamba wao si wa ulimwengu upi? Huu. Kwa hiyo hata kama kuna vitu Mungu ameviahidi, lakini hivyo vitu ameviahidi vya hapa, vya maisha ya hapa ya wakati huu, lakini jicho lao na tumaini lao halipo katika vitu vya hapa, lakini lipo katika vitu vya milele. Bwana Yesu asifiwe. Walio na imani wanaelewa ya kwamba hapa ni mahali pa kupita. Na kitu cha kuchangaza, mstari wa 11 Biblia inasema hata Sara Biblia inasema kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na nini? Wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliahidi kuwa nani? Mwaminifu. Kwamba hata Sara ni kwa imani kupata ile mimba. Kwa sababu gani? Maana hata wakati ule wa kupata mimba ulikuwa umeshafanyeje? Umeshapita. Kwa ni kwa imani. Na nasema ni kwa sababu ya imani aliyokuwa nayo, akamhesabu Mungu ni mwaminifu katika kile ambacho amekiahidi, akapata mtoto. Walio na imani wanamhesabu Mungu kuwa ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Wanamhesabu Mungu kuwa ni mwaminifu, hata kama wanaona kwamba wanaenda kwa imani. Kwanza wanaenda kwa imani sote. Wanaenda kwa imani hata kama wanaona kabisa hili jambo haliwezekani kwa akili za kibinadamu. Hili jambo hali make sense. Hili jambo halileti logic yoyote. Hili jambo halikai likakaa kwenye meza ili tukalidiscuss kwa mfano mtu mzee ashapitisha uwezo wake wa kuzaa, anazaaje? Kwa mfano anaanzaje? Lakini walio na imani wanamjua Mungu wanayemwamini. Haleluya. Kwa hiyo hata kama kuna mambo hayaeleweki kwa akili za kibinadamu, lakini wana imani katika Mungu ambaye yuko juu ya akili za kibinadamu. Haleluya. Kwa hiyo hata kama kuna mambo yanaonekana kama haya make sense na hayawezi kutokea, lakini walio na imani wanaamini ya kwamba yasiyowezekana kwa mwanadamu yanawezekana kwa Mungu. Kwa imani. Hata Musa Biblia inasema katika mstari wa 23 kwamba kwa imani Musa alipozaliwa akafichwa miezi 3 na wazazi wake, kwa sababu waliona kwamba ni mtoto mzuri, wala hawakuiogopa amri ya mfalme. Ni kwamba wazazi wa Musa, kwa sababu ya imani waliokuwa nayo kwa Mungu, hawakuogopa amri ya nani? Ya mfalme. Hawakuogopa amri ya Farao aliposema kwamba watoto wote wa kiume wafanyeje? Wauawe. Lakini kwa sababu ya imani waliokuwa nayo hawakuogopa, wakaamua kuficha. Wakasema liwalo na lile, sisi tunaamini katika Mungu na huyu mtoto lazima atakuwa. Walio na imani hawaogopi. Haleluya. Walio na imani ni majasiri. Haleluya. Hawaogopi amri ya serikali, hawaogopi amri ya ya ndugu, hawaogopi. Haleluya. Unajua kuna watu wanaishi kwa kuendeshwa na watu kuliko na Mungu. Ila walio na imani hawaendeshwi na mtu yoyote, ila wanaendeshwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa mwezi wa 12 swala au
Saro. Ninatia aibu lakini eti ni mkuli hapo sijui. Saro. Natia aibu sana. Ila next time itakuwa vizuri. Kwa hiyo niende chuo cha Kikuria. Nikirudi hapa nakuwa nahubiri kwa Kikuria. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja hiyo mwezi wa 12 kuna watu wataacha Ukristo wao kwa sababu ya kuogopa jamii. Eti kwamba jamii inakucheka. Wale ndio washamba. Eti unajiona watakucheka. Yaani wanapokucheka yani sijui yani kuna watu wanaogopa. Hivi ile jambo la kishamba kabisa eti unaogopa. Yaani wao watanidharau, watafanyeje? Wao watanitenga. Yaani unaogopa mtu ambaye kesho tu anapigwa na kisukari anakufa. Wewe tu unamuogopa. Tunaferi wapi? Wenye imani hawaogopi. Haleluya. Hawaogopi. Na hivyo mstari wa 24 unatuambia kwamba kwa imani huyu Musa alipokuwa mtu mzima. Alipokuwa nani? Tuko pamoja? Mmekunywa uji? Mmekunywa uji jamani? Mimi naogopa kunywa uji siku ya Sabato. Maana nikinywa ninasinzia. Unajua kila mtu kuna mtu akinywa chai anasinzia, ila mimi uji naogopa. Mmekunywa uji? Ila sijiona kama mnasinzia. Mko vizuri. Haleluya. Hata kama mmekunywa nyie uji hawalevi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 24 kwamba kwa imani Musa alipokuwa mtu wa namna gani? Mzima. Akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Alafu mstari wa 25 sikia, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Yaani Musa, yaani we imagine ni mwana wa binti Farao. Yaani kwa mfano kama wewe hapo mwana wa binti Farao, mwana tuseme ni mwana wa malikia wa Uingereza. Lakini Musa, na unajua kipindi hicho Misri ndo taifa lenye nguvu duniani. Kwa hiyo kama ni fedha, ni utajiri upo. Kama ni nguvu ya kijeshi ipo. Lakini Musa alipokuwa mkubwa kwa imani, Biblia inasema akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akasema no, hapana. Hapa sipo ambapo Mungu ameniandalia. Mimi ni Mwebrania. Na lazima niungane katika mateso na hawa watu wa kwetu. Lazima niungane katika mateso na hawa watu wa Mungu. Kwa anasema hapa akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Yaani akaona kama ni watu wa Mungu kupata mateso na kipindi kile kwa nateswa, akasema ni sawa. Mimi naacha hadhi ya kuwa mwana wa binti Farao, naenda kuteseka na watu wa Mungu. Maana Biblia inasema maana aliona ni afadhali kuteseka kuliko kufurahia dhambi kwa nini? Kwa kitambo. Ni imani, unajua? Yaani ni imani. Unajua binadamu hawezi kuwezekana. Yaani wewe una kila kitu kiko pale. Kila kitu unachotaka na unazoweza kuitaka kiko pale, kinapatikana ukitaka. Lakini huyu jamaa kati, na ukumbuke hapo ili wakati huo ili taifa la Misri ndilo taifa lenye uwezo. Kwa hiyo hata kuungana na hao watu wa Mungu ilikuwa yani haingia akilini. Kwa sababu kwanza hata sio walikuwa wako kwenye utumwa, hawana uwezo wa kupambana, hawana uwezo wa kupigana. Kwa hata kama Musa akisema aache, ameacha aende akawasaidie, hatoweza kuliandaa hilo jeshi la wana wa Israeli wapigane na jeshi la Farao, hawawezi. Lakini kwa imani akaamini kwamba huyu Mungu aliyetuchagua sisi kuwa watu wake ninamjua. Hata kama Misri inaonekana ni jeshi kubwa lenye uwezo, hata kama inaonekana hivyo, lakini ninaamini katika huyu Mungu ambaye ametuchagua kwamba yeye hakuna kinachomzuia akiamua kutenda. Bwana Yesu asifiwe.
ni kwa imani. Yaani kuyaacha ya dunia, kuyaacha starehe za dunia zilivyo nzuri na tamu, kuziacha ni kwa nini? Kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuyaacha ya dunia na starehe zake na ladha zake ni kwa imani. Ni kwa imani. Alafu hapa mstari wa 26 anasema akihesabu ya kuwa kustumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri. Yaani ni bora kuteseka kwa ajili ya Kristo kuliko hazina za Misri. Ni kwa sababu gani? Alielewa ya kwamba Mungu amemuita katika hatima iliyo kubwa zaidi ya hazina zilizopo Misri. Watu wa Mungu, sikia nawaambie, Mungu ametuita katika hatima zilizo kubwa kuliko hazina zilizoko hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anatuambia kwamba jiwekeeni hazina wapi? Mbinguni, mahali pasipoharibika, wala wevi na nondo na kutu hazikaribii. Maana moyo wako, hazina yako ilipo, na ndipo na moyo wako utafanyaje? Utakao kuwepo. Kwa hiyo Mungu ametuita katika hatima kubwa. Yaani amini kila ambacho Mungu anakuita ukifanya, hata kama ya dunia yanaonekana mazuri. Maana yale ni mazuri ndiyo, lakini mwisho wake ni mbaya. Lakini kila ambacho Mungu anakuitia, hata kuna wakati fulani unaweza kuona kama ni kigumu, akipendezi, akivutii, lakini amini ya kwamba ni kizuri. Ni kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo inahitaji imani. Watu wa Mungu, muda hautoshi. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 32. Muda hautoshi. Mstari wa 32. Mwandishi anasema, nami niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideoni na Baraka na Samsoni na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii. Wakati usingetosha. Na mimi naungana na huyu mwandishi, na mimi nasema ya kwamba muda hautoshi kuhubiri haya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Muda hautoshi, habari hazitoshi. Muda hautoshi kuleta hizi habari, kuhubiri hizi habari. Muda hautoshi, lakini ondoka na jambo hili. Ondoka na jambo hili ni kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa imani, ni kwa imani. Na hivyo naungana na ndugu yetu Yohana. Ndugu yetu huyu Yohana katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4. Inasema, maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushindako ulimwengu. Hiyo imani yetu. Haleluya. Na huku ndiko kushindako nini? Ulimwengu. Hiyo nini? Imani yetu. Watu wa Mungu, tuwe serious na imani. Maana hapa anatuambia ya kwamba kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, lakini huyo aliyezaliwa na Mungu, yani maana yake ambaye amempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, amefanyika kuwa mwana. Maana Biblia inasema kwamba wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa nani? Wana. Kwa hiyo hawa ambao wamefanyika kuwa wana wa Mungu, hawa wana na binti za Mungu, wataushinda ulimwengu. Lakini watashinda ni kwa sababu ya imani. Watu wa Mungu, kuwa serious na imani. Maana imani siku zote itashinda. Lakini Warumi sura ya 10 inaleta maswali fulani hivi. Warumi sura ya 10 inaleta maswali fulani hivi. Warumi sura ya 10 mstari wa 13. Inasema, kwa kuwa kila atakayeliita jina la Bwana ataokoka. Kila atakayeliita jina la Bwana atafanyeje? Ataokoka. Mstari wa 10 inasema, basi wamwiteje yeye wasiyemwamini. Alafu anasema tena, wamwaminije yeye wasipomsikia.
Yaani tena wamwaminije yeye wasiyemsikia. Ngoja nirudie. Unaona kama ni wimbo fulani hivi. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini. Kwamba mstari wa 13 anasema kila atakayeliita jina la Bwana atafanyeje? Ataokoka. Lakini anauliza basi utawezaje kumwita huyu Mungu ikiwa ufanyeje? Haumwamini. Lakini anakuja anaendelea kusema tena na kuuliza basi wamwaminije yeye wasiyemsikia? Alafu tena anasema tena wamsikieje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao ipelekayo injili ya mema. Yaani anatupa ile wazo ambalo ni swali watu wa Mungu. Maana baada ya hapo mstari wa 17 ni mstari maarufu. Warumi sura ya 10 mstari wa 17 unasemaje? Nilikuwa nauliza tu. Sorry mtu wa Mungu. Nilikuwa nauliza kwamba Warumi sura ya 10 mstari wa 17 unasemaje? Maana hilo lifungu ambalo huwa tukienda kuwashuhudia watu tunalisema. Sasa kama amlijui. Soma mtumishi, unasemaje? Basi imani chanzo chake ni kusikia. Imani chanzo chake ni kusikia. Na kusikia huja kwa neno la nani? Hilo si fungu maarufu jamani. Sasa hapa anasema kila atakayeliita jina la Bwana ataokoka. Lakini sasa unamhitaji huyu Mungu kama humwamini? Alafu unamwaminije huyu Mungu kama humsikii? Alafu unamsikiaje pasipokuwa na mhubiri? Alafu wahubiri wanakuepoje pasipokuwa wamepelekwa? Alafu sasa mstari wa 17 anamalizia basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Jamani, haleluya. Short and clear ni kwamba hauwezi kumuita Mungu kama umwamini. Yaani kwamba umuite Mungu akuokoe. Hauwezi kumuita hakuokoe ikiwa umwamini. Na uwezo kumwamini Mungu ikiwa humsikii. Maana imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo hauwezi ukamuita Mungu ikiwa haumwamini, na hauwezi ukamwamini Mungu ikiwa hausikii neno lake. Hauwezi ukamwamini Mungu ikiwa hausikii neno lake. Hapa ndipo changamoto ilipo. Unajua neno la Mungu siku hizi tumelichukulia kila rahisi yani. Lakini yani hapa ametuuliza maswali alafu akatumalizia na hilo fungu la 17. Ya kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwamba hapa tunapozungumza mashahidi hawa ambao walishinda kwa sababu ya imani, ni kwa sababu waliamini na walikuwa na ahadi za Mungu. Na leo sisi ahadi za Mungu zipo katika neno. Kwa hiyo hauwezi ukashinda ukawa kama hawa ikiwa neno halina nafasi katika maisha yako. Ikiwa neno halina nafasi katika muda wako wa siku nzima. Ikiwa neno halina nafasi katika routine yako ya maisha, mzunguko wako wa maisha, ikiwa neno haulipi nafasi, hakika hakuna ushindi unaweza kupatikana. Maana imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Haleluya jamani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tuko pamoja? Namalizia. Na ndio maana sasa ili ukitaka wewe njoo tu. Njoo Jumatano za maombi. Njoo Ijumaa. Na ngoja niwaambieni ya kwamba siri moja ya sisi, yani ukiwa unataka kukupima kiwango cha ibada cha kanisa, usije siku ya Jumamosi. Maana Jumamosi msabato atakuja. Halo? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Msabato wa Jumamosi atafanyeje? Atakuja. Maana huko nje huwa anariamsha, anasema mnashika Jumapili. Nyie
Kwa hiyo atakuja, maana asipokuja watamwambia mshika sabato, mbona leo hujaenda? Watamuuliza huko. Kwa hiyo atakuja kama mazoea. Ila ukitaka kupima kiwango cha ibada cha kanisa, njoo siku za Jumatano na Ijumaa. Hapo ndipo utajua hili kanisa kweli kiwango chake cha ibada kiko wapi? Kiko juu. Ila siku ya Jumamosi, usipime. Watakuja. Na hii siku, na ukipima katika hizo siku za Jumatano na Ijumaa, ukiona zinalega-rega, tambua kwamba hata huko majumbani hazifanyiki. Maana ibada inaanzia kwa mtu, inaanzia nyumbani. Huku ni udhihirisho. Maana kule ndipo, huku tunakutana mara ngapi kwa siku nzima? Hii ni leo tu. Alafu pale Jumatano tu kidogo, sali moja tu pale, kufungua sabato Ijumaa pale sali moja basi. Ila muda mwingi wa wiki unakuwa wewe binafsi. Kwa hiyo matokeo ya mtu ya ibada yake binafsi na katika familia, ikiwa wanafanya kwa serious, maana kwenye familia napo pale watu watakuja tu wataimba Bwana asubuhi kucha kwa sababu ni desturi. Maana asipoamka atagombezwa, kwa atakuja tu atakaa tu pale, ila asema hamna niuzi. Asubuhi kucha Bwana asubuhi, yani usingizi mtamu. Alafu Bwana Mungu atusaidie sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana tuelewe ya kwamba ni kwa imani. Ni kwa imani. Na hivyo wito unatolewa. Ndipo sasa baada ya kuzungumza hayo, maana muda hautoshi, ndipo sasa huyu ndugu yetu Paulo anakuja katika Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili, anasema basi na sisi pia, kwa kuwa tunazunguka na wingu kubwa la mashahidi namna hii, basi tuweke kando ule mzigo mzito na ile dhambi inayotuzinga kwa upesi, tukupiga kwa saburi mbio katika mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Hapo anasema mstari wa pili, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na kutimiza imani yetu. Yani ni kwamba pamoja na kwamba tuna mashahidi wengi hawa wa imani, hawa wazee walioshinda kwa imani, lakini wito si kuangalia wao, ila wito ni kumtazama Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yani haumtazami Musa, haumtazami Paulo, hautazami mitume, hauwatazami hao, ila unamtazama Yesu. Hata kama wanakuzunguka, lakini macho yako kaza kwa Yesu. Maana anasema tukimtazama mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, kwamba huyu ndiye ambaye anastahili kutazamwa, Yesu Kristo peke yake. Usimtazame mtu yoyote. Na ndio maana wale ambao wanaheshimu ibada za leo ni siku ya mtakatifu Paulo, leo ni siku ya mtakatifu Yohana, leo ni siku ya mtakatifu sijui nani, wanakosea. Maana Biblia haijatuita kuwatazama hao. Wale wanaotazama leo sijui Bikira Maria, leo ni novena ya Bikira Maria, leo ni sikukuu ya mama Bikira Maria, wanakosea. Maana wito hapa unasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na kwenye kutimiza imani yetu. Haleluya. Wanakosea. Yani hata kama wanatuzunguka hivi, hufai kuomba kutoka kwao, wala hufai kutazama. Na naposema kutazama ni kudumisha muungano na Yesu. Kutazama. Anasema tukiweka kando kila mzigo mzito. Nampenda Yesu. Maana katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 anatupatia wito ya kwamba hata tunaposema kwamba tuweke hiyo mizigo kando, hiyo mizigo mizito, si kwa nguvu zetu wenyewe tunaweza kuweka hiyo mizigo kando. Maana anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo mizito, nami nitafanyeje? Nitawapumzisha. Kwa hiyo hata swala la kuweka mizigo kando sio kwa nguvu zako. Uwezi kuweka hiyo mizigo, huwezi. Na anasema na ile dhambi inayotuzinga kwa upesi, ile dhambi inayokungangania, yani lazima ishinde. Na nampenda Yesu. Warumi sura ya 6 mstari wa 14 inasema dhambi haitowatawala ninyi, kwa maana hamko chini ya sheria bali mko chini ya neema. Bwana Yesu asifiwe jamani. Kumbe hata kuishinda hii dhambi ambayo inatungangania, dhambi ambayo inakungangania, Biblia inasema si kwa nguvu zako, ila ni kwa neema ya Yesu Kristo. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha
na kwenye kutimiza imani yetu. Kwa nini tumtazame? Ndiye ameanzisha. Yeye ndiyo chanzo cha wokovu wetu. Ndiyo chanzo cha kila neema. Ni yeye. Yeye ndiyo chanzo cha kila kitu ambacho tunaweza kukipata. Ni yeye ndiye ambaye ametuita kutoka kwenye giza lilopo duniani, kwenye giza la dhambi, na kutuweka katika nuru yake ya Injili. Kwa yeye ndiyo mwanzo wa imani yetu. Ni yeye ambaye anatuosha kutoka katika maisha yaliyopita ya dhambi na kutustahilisha kuwa wana na binti za Mungu. Ni yeye anayetuhesabia haki kwa neema. Ni yeye anayeweka miguu yetu kwenye njia ya kwenda mbinguni. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na kwenye kutimiza imani yetu. Tunaposema kwenye kutimiza ni kwamba tunahesabiwa haki bure kwa njia ya imani, lakini swala la utakaso ni swala ambalo kila siku inabidi lifanyike. Kwa nini maana sema mwenye na kumtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza? Ni kwamba umempokea Yesu, umehesabiwa haki kwa imani. Yesu akija unaenda. Ila kwa sababu bado uko hai, utahitaji kutakaswa. Na unaposema utakaso ni maana yake kupata nguvu ya kuwa mbali na nguvu ya dhambi. Maana kwa sababu uko duniani bado dhambi itakunyemelea. Maana hata ndani yako bado hujabadilishwa huo mwili wako. Bado asili ulionayo ni mwelekeo wa kutenda dhambi. Kwa lazima kila siku utakaswe. Utakase kwa Roho Mtakatifu, utakase kwa neno, ili upate nguvu za kushinda dhambi. Na tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na kwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na aibu. Ninapomalizia watu wa Mungu, ni kwamba huyu Yesu alipokuwa na yeye, yani hapa ni Paulo vile anatuambia, ni kama tuko katika mashindano. Hata Yesu alikuwa katika mashindano, lakini katika mashindano hayo Yesu alikutana na aibu, Yesu alikutana na msalaba. Lakini alipoangalia mbele akaona kwamba kwa sababu ya kifo changu hiki kitamfanya mtu fulani wa Itido aweze kuokolewa, akasema it's okay, mimi niko radhi kustahimili aibu, niko radhi kustahimili msalaba, maana ninafahamu ya kwamba hiki ninachokipitia matokeo yake ni makubwa na ni ya milele. Kwa akasema okay, ninastahimili aibu, ninastahimili msalaba kwa sababu ninajua kwamba hichi ninachokifanya kitawafanya wengi waupate uzima wa milele. Na hivyo akastahimili. Ndio maana Paulo anakuja kutuambia katika kitabu cha Wakorintho wa pili, anasema katika sura ya 4, anasema ya kwamba dhiki yetu iliyo nyepesi, anaita dhiki anayopitia anaita nyepesi. Anasema dhiki yetu iliyo nyepesi yatufanyia utukufu uzidio kuwa mwingi sana. Kwamba pamoja na kwamba tunakuwa tunasafiri, pamoja na kwamba tutakuwa tukianguka, tunakuwa tunapitia adha, tunapitia dhiki, ndugu wanatuchukia, ndugu wanatukataa kwa sababu ya huyu Yesu. Anasema usiogope. Anasema hizo ni vitu vyepesi ukilinganisha na utukufu ambao Mungu ametuandalia. Haleluya. Na hivyo watu wa Mungu, unapokimbia ukadondoka, usiogope kusimama tena. Bwana Yesu asifiwe. Ukajikwaa, ukadondoka, usione aibu kuamka tena na kuendelea na safari. Wengi wetu tukianguka tunaona aibu kuinuka. Tunasema kanisa sijui la kuonaje? Hapa ni wagonjwa ambao siri zao hazijafunuliwa. Unajua kuna watu wanakataa kuja kanisani, wanasema anadhani kanisani wote ni wagonjwa. Yaani wewe kama umekamatwa, kosa lako likajulikana, dhambi yako ikajulikana, najua mule kuna watu wengi dhambi zao hazijulikana. Hiti mtu anaogopa kuja kanisani, anaacha kuabudu hadi kisa ameanguka. Asijua anamuona nani mtakatifu. Hivi kuna mtakatifu? Kuna mtakatifu Mwita huko? Halo? Kuna mtakatifu Marwa huko? Boke? Yupo? Mtakatifu yuko huko? Mzee, kuna lista ya watakatifu ulionao huko? Hauna? Yesu kwa imani na kutumaini. Yesu kwa imani na kutumaini. Wimbo namba 123.
Wangapi wanasema kwamba Bwana nisaidie imani yangu kuwa imara zaidi kwako. Nisaidie Bwana. Kuna wakati iliteteleka, imani yangu ikayumbishwa, lakini Mungu, kwa sababu wewe umeonyesha kwamba ni kwa imani tu ushindi ndipo unapopatikana, Bwana, nataka imani hii. Ikiwa ni ombi lako, nyosha mkono wako. Basi simama pamoja nami katika wimbo namba 123. Yesu, kwa imani na kutumaini peke yako, nisikie sasa na kunitakasa, ni wako kabisa tangu leo. Nipe nguvu pia za kusaidia moyo wangu ulikufa wewe, wokovu nipewe, na kupenda wewe Bwana wangu. Hapa nazunguka katika mashaka na matata, palipo na giza utaniongoza, hivi nitaweza kufuata. Kila kilichozaliwa na Mungu ushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushindako ulimwengu. Hiyo imani yetu. Lingekuwa ombi lako mchana wa leo ya kwamba Mungu, imarisha imani yangu iwe thabiti katika neno lako, katika ahadi zako na katika mipango yako, ingekuwa ombi lako. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, Mungu mkuu, asante kwa kuwa umetufunza Baba. Wewe umetuonesha njia hipi ni bora katika kukufuata. Umetuonesha kwamba lazima wale wote wanaokufuata wewe lazima wakufate wakiamini ya kwamba wewe upo, wakufate kwa njia ya imani. Ni hakika Mungu, yaliyoko mbele yetu yanayotuzunguka hatuwezi kuyashinda isipokuwa imani zetu zimekuwa imara kwako. Hatuwezi kushinda majaribu, hatuwezi kushinda nguvu ya dhambi, hatuwezi kushinda dunia, hatuwezi kuvuka vikwazo ambavyo vimewekwa mbele yetu, hatuwezi kuziita hata dhiki kuwa ni vitu vyepesi, hatuwezi kuepuka vitisho isipokuwa tumekuwa na imani iliyo thabiti kwako. Na Baba wa mbinguni, mchana wa leo, ombi letu na kila mmoja, imarisha imani zetu, zifanye kuwa imara kuliko kitu kingine chochote, maana imani ushinda mengi, imani ushinda yote. Bariki kila mmoja aliyeko hapa Baba, maana unafahamu imani zetu zilivyo. Unafahamu kwa ndani kuliko hata vile tunavyojifahamu. Yesu, unafahamu kila kiwango cha imani cha kila mmoja aliyeko hapa. Unafahamu imara wa imani wa kila aliyeko hapa. Na hivyo Yesu,
imarisha imani zetu. Tunaposubiri ujio wako wa mara ya pili, hatuwezi kuwa na subira na uvumilivu isipokuwa ikiwa imani haiko imara ndani yetu. Bariki watoto wako hawa. Tubariki sote Yesu. Yesu, ninaomba kwa ajili ya mahitaji ya kila mmoja aliyeko hapa. Baba, tunakushukuru maana wewe unaona mahitaji yetu. Na tunakushukuru maana kila hitaji letu Baba unaguswa nalo. Ikiwa ni maumivu unaguswa nalo. Ikiwa ni njaa unaguswa nalo. Ikiwa ni hatari unaguswa nalo. Na unaliona Mungu. Na hivyo Yesu, kutana na kila hitaji la kila mtoto aliyekuja leo kujidhihirisha mbele yako. Na ujasiri wetu tulionao ni kwamba wewe ni mwaminifu. Na hivyo hatuna shaka katika utimizaji wa yale yote tunayokuomba. Kuwa nasi Yesu katika siku ya leo. Tupatie pumziko jema katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki. Na labda tukakukumbushia, ukienda YouTube Maisha Mapya TV, utakuta pale huduma ya injili kwa njia ya mtandao ipo. Mungu awabariki.